Nina methali ya hekima. Adui ya mtu ni mtu. Zaidi ya matatizo yetu yanasababishwa ni watu wengine. Mateso ya binadamu husababishwa na binadamu. Afya ni bora kuliko mali. Mali zote katika ulimwengu hauwezi kulinganisha na mwili wa afya. Elimu, maisha, si vitabu. Huwezi kujifunza kila kitu kutoka vitabu. Baadhi ya mambo wewe kujifunza kutoka maisha. Kusikia si kuona. Kuona ni kuamini. Mwenda poli haje kwai. Wanaokimbilia husababisha matokeo mabaya.